Napenda kuwashukuru waheshimiwa wajumbe wa bunge ambao wako hapa, ambao wameongozwa na mheshimiwa mjumbe wa bunge wa Boni, na hawa viongozi wengine wote wa kisiasa ambao tuko nao hapa, mheshimiwa Ndetei, mheshimiwa Maundu na MCA na wale viongozi wengine, watumishi wa serikali wenzangu ambao tumeandamana nao hapa, wakiongozwa na ndugu yangu ambaye amezungumza hapa, Chief Administrative Secretary, na wale wenzangu ambao tumekuja nao kutoka Nairobi. Nia yetu leo, kusema ukweli, tulikuja hapa Makueni kufanya kazi, kwa sababu najua sisi ni watumishi wa serikali, sisi mambo yetu ni ya kazi tu, tufanye kazi, tutumikie wananchi. Na nimekuwa hapa tangu saa 2 asubuhi, tumekuwa na mkutano mrefu sana pale Makueni Boys na viongozi wote wa usalama katika pande hii. Jambo ambalo lilituleta hapa ni kwa sababu viongozi wenu wakiongozwa kwanza na senator wenu Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior, ambaye alikuja kwa ofisi yetu yeye mwenyewe, na Mheshimiwa Maanzo, ambao walikuja kwa ofisi yetu. Wao ndio wametuletea ripoti kwamba kuna visa mbalimbali vya uhalifu hapa wote, na kuna mambo mbalimbali ya usalama katika pande hii ya nchi yetu. Wakatuuliza kama tunaweza kupata nafasi tuje hapa, kwa sababu hatuwezi kuwaita viongozi wa usalama wote pande hii waje Nairobi. Tukaamua sisi tutakuja hapa sisi wenyewe, tufanye mkutano hapa, tushirikiane na hao viongozi, tuwasikize, tujue ni shida gani iliyoko hapa ili tuitatue, kwa sababu hiyo ndio kazi tumepewa na rais wetu. Sasa tumezungumza tangu asubuhi na hawa county commissioners kiongozwa hapa na regional commissioner wetu, na hawa police commanders wote wako hapa. Tumezungumza yale tumezungumza yetu ya kiusalama na kiundani, lakini nataka kuhakikishia hivi wananchi, kwanza hiyo ndio kazi kubwa ambayo imenileta hapa. Sisi kama viongozi wa usalama, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mnaishi kwa usalama kwa miji na mnaendelea na shughuli zetu. Hiyo ndio kazi yetu, na tutashirikiana sisi wote na governor wenu Mheshimiwa Professor Kivutha Kibwana na serikali ya county kuhakikisha kwamba tumedumisha usalama katika pande hii. Hilo ndilo jambo la muhimu, kwa sababu hatuwezi kufanya maendeleo yoyote bila usalama. Na tumezungumza zaidi na viongozi hapa wa polisi, tumekubaliana vile tutafanya kazi hapa, na tumefanya mpango wa kutosha kuhakikisha kwamba tutazunguka eneo hili na tuna vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi mnaishi kwa usalama. Ninataka kuhakikishia tafadhali, musiwe na hofu yoyote. I came here to assure you, we are focused on your security, na tutashughulikia mambo ya usalama wenu. Hiyo ndio kazi yetu, tunalipwa na nyinyi mshahara kila mwezi kuwafanyia kazi, na tutafanya hiyo kazi. Na nataka kuambia wenzangu hapa wa usalama hadharani mbele ya hawa wananchi, kama umevaa crown hapa, wewe ni chief, wewe ni deputy county commissioner, kila mmoja wetu lazima tufanye kazi tumepewa tufanye. Wakati wa mchezo sasa, hata kwanza hakuna mchezo inji, sababu hatukupata uhuru tufanye mchezo na kazi. Hatukupata uhuru tucheze na kazi, ama namna gani wananchi? Hatukupata uhuru eti sasa tuanze kuzunguka hapa tu, tunazungumza maneno hapa ovyo ovyo, na wananchi wanateseka na mambo kama hayo. Niposa nawaambianga wananchi, unajua atuongeangi sisi mambo mingi, kwa sababu sisi tumepewa kazi tufanye. Wacha tufanye kazi, kazi itazungumza yenyewe. Na hiyo kazi tunataka kufanya ni ya kuweka usalama hapa katika pande hii ya Makueni, hasa miji ile ambayo iko katika kaunti hii. Kote kabisa mpaka kwa barabara kuu highway pale, shida za hiyo barabara tumezizungumzia leo na hawa viongozi wa usalama, na tumekubaliana, tumeweka mipango na tuna mikakati ya kutosha vile tutasimamia yale maneno yanafanyika pale kwa highway. Na tumeamua kwamba leo katika police station moja yetu kubwa katika ile highway, tutashirikiana na Red Cross na wenzetu wa afya,
kuweka kituo hapo kwa polisi pamoja na ambulance kusaidia wale ambao wanaumia wakiumia kwa barabara pande hii. Ili sasa tusihangaike vile tulihangaika jana usiku wakati tulipata ajali. Jambo lingine ni haya maneno ambayo yamezungumzwa hapa na mheshimiwa kuhusu maeneo ya utawala katika pande hii. Nawahakikishia viongozi wa pande hii, Mheshimiwa Rais ametuamuru kwamba tuangalie haya maeneo yote ya utawala. Mahali tunataka kukata tuwe na kata ndogo ya kusaidia wananchi ili chief na assistant chief watoe huduma zaidi, tutafanya hivyo. Na tayari tumeanza. Kwa hivyo nyinyi viongozi wa hapa mkiwa MCAs especially, kwa sababu nyinyi ndio mko karibu na wananchi, ongeeni na county commissioner. Hiyo sehemu nataka ikatwe, ongea na county commissioner. County commissioners are receiving reports now. Alafu wataleta report kwa regional commissioner. Alafu sasa wakati rais atakazeti hizi sehemu mpya, tuwe pia tumekata sehemu zenu pia, they are included in that area. Muzikae tu tusiongee hii maneno. Sasa ndio wakati wa kazi wa kufanya hiyo maneno. Tupeleke report kwa county commissioner, tushirikiane sisi wote. Wananchi, mambo yale mengine ambayo mezungumzwa hapa kuhusu pombe haramu, kuhusu hii mambo ya kamari, wacha tu tuambiane ukweli. Sisi ni watumishi wenu. Hatutaki kutumia wakati mwingi kuzungumzia maneno ambayo yanaharibu watoto wetu. Na uhalifu huu uwe wa pombe haramu, uwe wa madawa ya kulevya, tutakabiliana nao. Na wananchi, tafadhali muwaeleze wale ambao wanafanya haya maneno. Itatubidi tufanye kazi yetu vile tunatakiwa kuifanya kisheria. Na wale ambao wanahusika na uhalifu huu watachukuliwa hatua kisheria vile sheria inahitaji tufanye. Jambo ambalo hata mimi limenisikitisha sana wakati nilikuja hapa ni hivi visa tumezungumzia ya unajizi. Hii mambo, na nimewaambia machifu leo na assistant chiefs tukiwa kwa mkutano pale, hakuna kesi kati ya wewe na mtu ambaye anajizi watoto. There is no case with a rapist. The rapist is a criminal. He belongs to the police and to the law. Kwenda kufanya kesi pale eti umekuja kufanya kesi hapo, eti huyu anasema sore, analeta mbuzi sijui wapi, tutakufukuza kazi kwanza, alafu tukushike. Hakuna mambo ya kunegotiate na watu ambao wanasumbua watoto wetu. Wazazi, mnataka tufanye hivyo? Hapana. Hapana. Mambo ya watu ambao wanacheza na watoto wetu, alafu wanaenda kuitana wazee usiku kututafutia mbuzi. Mbuzi sisi hatutaki. Tunataka uheshimu watoto wetu. Tumekubaliana? Ya, na maofisa wa usalama wanaelewa hili jambo. Tumewafuta kazi machifu ambao wamejaribu kujiingiza kwa hii maneno eti wanaenda kunegotiate usiku. Ti huyu wazee wamekuja wakasema wataleta mbuzi na mambo kama hayo. Tumewafukuza kazi, na wengine hata kule Mombasa tumewapeleka kotini. Kwa sababu lazima tuangamize haya maneno. Maneno ambayo yanaleta shida kwa watoto wetu. Mungu hakutupea watoto ili tuanze kucheza na watoto namna hiyo. Kama wewe umefika miaka ya kuoa, ongea na hawa wazee wakusaidie uende uoe mwanamke ambaye anaolewa. Kama unashindwa kuongea na huo msichana ambaye amefika kiwango cha kuolewa, ongea na hawa wazee, watakusaidia kuongea na wazazi wa huyo msichana, na huyo msichana mwenyewe.